Bendera ya que Jesús hasta ahí na pepea. Bendera ya que Jesús hasta ahí na pepea. Anaitwa Esther na anakaa kama Queen Esther. Vile jina, vile alimchagulia hiyo jina, alijua huyu ni Queen Esther. Na vile Mungu amemweka kwa ile jia naisa, tupadicha kiwango hata sisi, hajakataa. Akaambia Mungu, kama ni wanaridi hopu nataka, niwasaidie another one step ahead, nitawasaidia. Unajua Queen Esther wa Bible aliwekwa hiyo mahali ndio asafe watu wake, na hakukataa na hakujidharau aseme ati dua mai mimi ni msichana mdogo. Queen alikuwa hapo, the real queen, na hakuibanya, akisema ataweza, lakini haku question ile Mungu alimpatia akaifanya. Sasa huyu queen wetu wa hapa kanisa ameshukua hii jukumu, na akajua wanaridi ho wanataka kushikwa mkono, ndio wapandishwe ngazi ingine moja. She hasn't shied away from it, ameendelea, hata kuniulizia mnaendeleaje. Hakuna sade tumekutana akakosa kuniuliza wamama wanaendeleaje. Yeah, hiyo ndafurahia. Kujua kuna mtu anawafikiria, hata mimi inanitia moyo, inanitia nguvu, ndio niendelee. Bwana asifiwe. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Oh, wow. I thank God for Veronica. Tuanze hapa. Kwa sababu sio wengi ambao huwa na mwito wa kutaka kusaidia wale ambao wana mahitaji. But you're a special woman, Veronica. Kile ningetaka kusema ni kwamba I understand what you go through. Nilipoolewa 1990, I remember baba yangu alikuwa anakohoa sana, na hakujua ni nini, anaumwa na tumbo. Akaenda kwa daktari, daktari akampatia dawa za ulcers, sababu it was almost like ulcers, alikuwa na sio tumbo kwa tumbo. But baada ya matibabu ya ulcers, daktari akamwambia, unajua tumetibu ulcers na huwa inapona, lakini vile unaendelea kuwa na uchungu, ningekutuma kwa daktari ukapimwe zaidi. Akaenda akapimwa, ikaonekana ako na kidonda kwa tumbo. Na that wakati huo ndio ilianza matibabu ya baba yangu, ya kuwa ameambiwa ako na kansa. Sisi hatukuambiwa. Mimi saa hiyo niko na, nakumbuka nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa kwanza, na baba aliendelea na matibabu, akaenda MP Shah, akachinjwa kwa the colon, kwa large intestines, wakatoa a big piece of his intestine, wakasema. Lakini daktari alituambia na mama yangu ya kwamba alipokuwa akishona aliona kama kuna kidonda kingine mbali, lakini ni kidogo, so hiyo atatoa baadaye. So walienda through chemotherapy, and then baada ya tuseme miaka miwili mitatu akaaga dunia, 1992 ama 93. So kwangu nimekuwa na upendo, a special love for anybody who is going through this pain, kwa sababu si uchungu wa kawaida. Lakini kwangu nashukuru Mungu, kwa sababu tuseme ni kipaji Mungu anawapatia nini. Because wakati uko sawa, saa zingine unamsahau Mungu, ama unaassume mambo ni kawaida, maisha ni kawaida, unaendelea tu. On Wednesday tarehe 21 nitafikisha miaka 50, na kwangu nikasema miaka 50 sio mchezo. Nilikuwa na mawazo mengi sana, how do I celebrate my 50th birthday? Ningetaka sana kufanya party kubwa ambaye unaita watu wanakuja wanajivinjari, lakini katika roho yangu nikasema hapana, sitaki sherehe kubwa. Nyinyi
ningetaka kusherehekea na nyinyi. Vipi sijui, sikujua vile nitakuja kusherehekea na nyinyi. Kitu cha kwanza nilijiambia, nafikiri nitapika lunch, nikuje, tukule pamoja, alafu nikashikwa na safari ya ghafla. Na sikuambia Veronica, mimi nilitoka nikaenda. Nikiwa kule sasa nikasema tarehe 17 imefika, sijui chakula nitafanya nini. But as she said, kuna vitu ambazo unaacha Mungu afanye vile nataka. Kama siku ni ya Mungu, ni ya Mungu. Na nimekuja vile nilivyo. Kuambia kwamba kama kuna mtu ambaye anawaombea mazuri ni mimi na familia yangu. Na tutaendelea kutembea na nyinyi. Haijalishi uchungu ambao mnapitia. Kitu kingine nimeamua ni ya kwamba ningependa kusherehekea mwaka wangu wa 50 furahulia. Meaning birthday sisi kumoja. Niki celebrate sasa, ningetaka kucelebrate for the next 1 year. Na ikiwezekana na mkinikubalisha, ningetaka kuwa nikicelebrate kila mwezi in a special way na nyinyi. Abarikiwe sana. Wambie, Bwana Yesu anawapenda. Bali zenu. Nafikiri tusha kuwa na nyinyi wakati mwingine. Wakati wa marriage encounter. Siku moja mbili ama kitu kama hiyo. Lakini leo ni siku ingine. Natoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya kufanya tuwe na nyinyi. Na kwa Esther pia kwa kuwa na idea hii. Mimi ningemwambia tuende Mombasa tukakule hiyo. Lakini wakati alisema hivyo nikaona hajali. Kumbe nilioa mtu wako na roho mzuri. Nikajua hapo sikujidanganya. Asante sana, uendelee hivyo hivyo. Na tutaendelea kuwa na mimi, sitaongeza mingi. Yeah, na celebrate 50 mimi na nili celebrate 60. January. Before you go, I want to thank Mr. Gishure. Sio mabwana wengi wanakubalisha wa mama kuwa wanatoka tu hivi kutembelea kama wagonjwa kama sai. Esther akona bwana anamshikilia akisema roho yangu inaniambia nisaidie wagonjwa, anashika yeye mkono anamwambia that's what you are going to do. Yes. I'm sorry. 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 I'm sorry.